kama mashabiki zangu wanavyofahamu kwamba Amini ni mpenda kusaidia watu, na Amini pia napenda kushirikiana na kila mmoja katika fani yake ya muziki. Kimzungumzia Rahim katika sehemu ambayo tumekutana naye ni kwa sehemu ya Leaders, lakini aliletwa na Super Nyamwela. Alimleta Super Nyamwela, baada ya kumleta akaniambia, Amini, kuna kijana anaitwa Rahim, anasimamiwa na mtu fulani, anaimba na anahitaji umsaidie kumwandikia wimbo na kumfundisha baadhi ya mazoezi ambayo anaweza akafanya akaja kukua mwimbaji mzuri. Basi mimi nikasikiliza yale maneno, nikamwambia bwana njoo Jumamosi. Kweli Rahim akaja Jumamosi Leaders tena, nikamsikiliza pale, nikamwambia unahitajika kufanya mazoezi ya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So tumetumia kama miezi 3 hivi, na shukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kichwa cha Rahim kilikuwa ni chepesi kunisikiliza mimi kile kitu ambacho ninachotaka yeye afanye. Na kweli baada ya miezi 3 Rahim amebadilika na kaja kumwandikia wimbo mzuri tu ambao unaitwa Nipende, na nikampa akaumeza, akaenda kufanya studio kwa C9 Kill Records. Hiyo ni story fupi ambayo mimi nilifanya mpaka nikutane na Rahim. Kwa kifupi ni kwamba yani kabla sijakutana na Amini, mimi mwenyewe napenda sana kusikiliza nyimbo zake na napenda sana anapofanya kazi zake, na that's why yani nilikuwa nawishi siku moja kwamba nitakuwa kama Amini au nitakuwa mfano wake. Lakini naamini siku moja kwamba nilikuwa nafanya mazoezi nyumbani, siku moja nilikuwa nafanya mazoezi mwenyewe yani. Kulikuwa na mama yangu ambaye anapenda sana kusikiza nikifanya mazoezi. Mama aliniambia, mwanangu, nasikia una voice fulani hivi, sauti kama vinafanana na Amini, unaonaje kama ungeenda THT? Nikamwambia mama, napenda sana kuimba na napenda sana muziki, ila naamini kwenye nia pana njia, siku moja naweza kufika level ambazo anazoamini. Kwa hiyo nimeona kwamba Amini ni msanii ambaye anaweza kunisaidia mimi, kwa sababu mimi mwenyewe napenda jinsi anavyoimba, anavyoandika mashairi, ndio maana nimependa sana kufanya naye kazi. Mabadiliko yapo kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa najisikia jinsi ninavyo sound, kwa sababu mara kwanza nilivyokuwa naimba na sasa hivi ni tofauti, kwamba naweza jinsi gani kuicontrol sauti yangu, naweza kwamba jinsi gani naweza nikapanda nikashuka, japokuwa sio sana, lakini naweza nikafanya hivyo. Na vile vile kuna kitu ambacho nimekigeni kutoka kwake teacher, kwamba kujiamini na kuamini ambacho nakifanya. Na ndio maana iko kitu kanifanya kwamba mimi niweze kubadilika, kwamba mimi nikopo yani nilikuwa ni muoga huwa sijiaminiki yani, lakini baada ya kukutana na Amini nimekuwa na confidence ya kutosha, na ndio maana najua nimebadilika. Na hata uimbaji wangu umebadilika, kwamba sauti yangu nilikuwa naimba mwanzo na sasa hivi imebadilika sana, imeongezeka, range yake imeongezeka kidogo. Na that's why napenda kuwa na Amini na napenda niwe mfano wake, na napenda niwe msanii wa kwanza ambaye ametoa na Amini kuwa na kumfanya yeye akasikika, na mimi hapa kunifanya niwe katika level fulani hivi, kwa sababu ili niweze kufanikisha malengo yangu lazima niwe na mtu muhimu kama Amini. Baada ya kumfanyisha mazoezi Rahim takriban miezi 3, nikachukua jukumu la kumsaidia kuandika wimbo ambao wimbo wenyewe unaitwa Nipende. Huu wimbo katika uandishi sikutumia siku nyingi sana, takriban wiki kama 3 hivi nilikaa na kuandika mashairi mpaka melody na kuweka sawa, na kuchukua mashairi na melody kupeleka katika studio za Kill Records, ikiwa producer ni C9, na kwenda pale C9 nikamsikilizisha, na C9 baada ya kusikiza akasema yes, hili jimbo ni hatari sana, na C9 akafanya beat. Kwa hiyo wimbo wa Rahim mpya ambao anaitwa Nipende, na mwandishi akiwa kaka yake Amini. Mtazamaji wa Bongo 5, aliyembelenu hapa ni Rahim, ambaye ni msanii mzuri ambaye ana nia na malengo mengi sana katika usanii wake, na naomba mnipokee kwa sababu ninachokifanya ni kina nia na malengo, na vile vile nahitaji support yenu ili niweze kufika pale ninapotaka. Na mengi sana naweza kusema pia Mungu yani nitaendelea. Okay. Mengi sana naweza kusema kwamba nimshukuru Mungu kwa sababu nilipotoka na nilipo hapa ni sehemu nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo naomba mnichukulie kama msanii ambaye ni bora, ambaye sijaribu kuimba bali naimba kwa mtazamo wa mbele wa maisha yangu na jinsi gani naweza kujikuimu katika maisha yangu. Na ninachoomba kwamba mnipokee kitu kingine, kwamba
mnipe support yenu wa kutosha ili niweze kufika hapa nilipotoka, kwa sababu safari ndefu sana. Nimepiga hatua ya kwanza, ya pili, nataka nifike hatua ya tatu. Kama mtoto anavyoanza kwanza kutembea, anaanza kutambaa kwanza, anaanza kunyanyuka kidogo na dedea na kutembea. Kwa mimi ni mtoto ambaye nimetambaa kidogo, nimesimama. Sasa nahitaji kupiga hatua kutoka hapa nilipo na kwenda ninapohitaji mwenyewe. Kwa naomba mnisaidie, naomba support yenu mashabiki, mnipokee. Mimi ndo Rahim, mwanafunzi wa Amini. Nashukuru. Kiwa karibu yangu tagundua langu bezi, nimeopekeo kusamehe.